Hapo baba yangu hakuwa anajali. Mm-hmm. Kila siku alikuwa anakuja. Sasa hiyo sasa nimeenda tu kama na hakuwa anaingiza hiyo boro ni mwili yake kabisa. Mm-hmm. Alikuwa tu anakuja, anawekelea, anashikashika hivyo. Mm-hmm. Akimwaga hizo vitu ananimwagilia. Mm-hmm. Alafu ananiambia enda uoge. Enda uoge. Mm-hmm. Sasa mimi sikuwa naelewa ni nini. Mm-hmm. Tukaendelea hivyo ikifika sijui ya siku ya 4 ya 5 hapo alikuja akaniingiza hiyo mwili yake. Mm-hmm. Na nikaumia na nikaanza kutoka damu. Za. Lakini hata mama yangu alikuwa ni kama ule unaonanga vitu za boma ziko. Mama yangu hata yeye alikuwa ananichukianga sana. Anasema ninapendwa sana na baba yangu. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Ananiambia baba yangu anasema wewe ndio tu anaangalianga, wewe ndio analetangia vitu. Hata na mimi brother yangu alikuwa anakuja. Mm-hmm. Hata ya ananishikashika hivyo. Yes. Lakini ule mtu aliniharibia maisha yangu. Yeah. Ni ule baba ameniza. Yeye ndio alianza kurara na mimi. Mm. Na alikuwa paka ananinyonya na huku chini. What? Yes. Guza na mdomo na niambia hii ni kitu kidogo sana. Mm. Juu mimi nakupenda hata saa ile ninakufanyia hivyo nasikianga vizuri sana. Na ndio unaonanga. Nani baba yako akuzandi anakuambia hizo vitu? Kabisa ule baba ameniza. Akipata bibi amebreak, mimi ndio bibi. Hai. Na nilikuwa mtoto mdogo, ananinyonya matiti, ananinyonya na huku, ananiweka hiyo kitu. Mm-hmm. Ananiweka. Nikimuuliza na nikipata mimba, hata siku anajua kama kuna ugonjwa. Mimba tu ndio nilikuwa najua. Maende, si ameenda. Mm. Akirudi tu hivyo, ananiita kwa kitanda. Kitanda ya mama yako. Yeah. Huko ndio nilikuwa nafanyiwa. Huko ndio ulikuwa unanyonyewa. Paka hata hiyo panti babangu alikuwa ananibaria paka mapanti. Ah. Ndio sasa si amejua panti sina. Mm. Eh, si ameniona uji. Alikuwa ananiletea panti. Unaona? Msichana, mtoto wa msichana akibaiyo panti na baba. Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV, where we bring different guests with different stories every day. And today we have another guest who is ready to share a shocking story with you guys. Nataka nimpe nafasi akaweze kutupa story, but before I do that, I welcome you all. Welcome. Mami, habari? Mzuri sana. Uko mzima? Niko mzima. Karibu. Nashukuru sasa. Karibu sana. Yeah. Kwa show yangu nimefurahia. Yes. Yeah. Umeweza kujitokeza. Nimetoka. Ukaweza kushare story na sisi. Yeah. Na nimefurahia. Yes. Nataka kabla tuanze, yeah, tuanze na majina. Wewe ni nani? Umetokea wapi? Mimi naitwa majina yangu naitwa Margaret Nyambura. Mm-hmm. Na nimetoka huko sehemu za Muranga, Kiriaini. Mhm. Na nimekuja tushare na ninyi hiyo story yangu. Karibu sana. Yeah. Tupe story yako ilianzia wapi? Story yangu ilianzia nikiwa na 10 good years. Yes. Nikiwa na 10 good years, sikuwa najijua vizuri, lakini unaonanga ule mtoto akiwa na 10 good years. Mm. Hapo ndio nilianza kushikwa na baba yangu. Baba yangu alikuwa mtu wa kukaa na wanawake. Mm-hmm. Lakini mimi sikuwa naelewa. Mm-hmm. Mimi siku moja akakuja nyumbani. Mm-hmm. Akakuja akafukuza mama yangu. Mm-hmm. Saidi amefukuza mama yangu akarudi kwao nyumbani. Mm-hmm. Mimi nikabaki nyumbani na watoto. Mm-hmm. Na saidi nilibaki nyumbani na watoto. Mm-hmm. Baba yangu alifanya kunifanya mimi. Mm-hmm. Kama mimi ndio bibi yake sasa. Kulienda aje paka ikafikia hapo? Kulianza aje ndio akaanza kukufanya bibi? Hebu sasa ile kitu ilikuwa. Tuendeza tu polepole. Ile kitu ilikuwa. Mm-hmm. Ni mimi. Mm-hmm. Niko kwa hiyo nyumba. Mm-hmm. Na watoto. Mm-hmm. Baba yangu akitaka kulala na mama, alikuja kwanza akaniambia, wewe msichana wangu, wewe ndio utakuwa bibi yangu. Sasa hiyo kitu sikuwa na imagine anasema aje. Lakini wakati, akulikuwa mchana hata kukukua usiku. Akaniita paka kwa kitanda yao na mama yangu. Baba yangu akaanza kunishikashika na huku chini. Akiniambia wewe ni mzuri sana. Hata ukikuwa bibi wewe ndio msichana ule nitataka ukue bibi yangu. Mama sasa mimi sikuwa naelewa vizuri. Juu nilikuwa bado mdogo. Na mama alikuwa wapi? Mama alikuwa amesafukuzwa nyumbani. Kwa nini? Alikuwa sasa baba yangu alikuja sijui alifanya nini akamfukuza. Na mama akarudi kwao nyumbani. Sasa mimi ndio nilibaki hapo. Sasa baba ananishika, ananipeleka kwa kitanda yao na mama. Ananishikashika, anatoa boro, ananiwekelea huku kwa mwili. Anaanza kuniwekelea hiyo boro yake. Mimi sema kitu yake. Eh,
Sasa siku anaelewa ni nini anataka, anataka. Wakati anatoa kitu yake anakuwekelea. Kwa mwili yangu. Mm-hmm. Alafu ananiambia nitoe suruari. Mm-hmm. Na shindo nikitoa suruari, baba anataka kunifanyia nini. Siku anaelewa. Mm-hmm. Sinikatoa. Mm-hmm. Akanimwagilia vitu huku. Hata siku anajua ni nini. Sasa ile ninaona vitu zimemwagika huku kwa mwili yangu. Mm-hmm. Sasa ndio akaniambia enda uo. Na sio hata usiku, kulikuwa mchana hivi. Mm-hmm. Mimi nikaenda nikaoga. Sikushughulika na hiyo maneno. Usiku tena akakuja, tena hivyo hivyo. Akaambia watoto wadogo waende warare. Mm-hmm. Sisi mimi nikabaki na baba hapo. Mm-hmm. Baba yangu ule, mkumbuke ni ule baba amenizaa, sio ati baba wa nje, ni ule baba amenizaa. Sio stepfather. Hapana. Ni baba yangu ule amenizaa. Ulijuaje ni ule amekuzaa? Sasa mimi nikilewa nimelewa na yeye juu hata mama ananiambia huyo ndio baba ya. Mhm. Hivyo tu ndio najua. Sijui hapo kwingine. Yes. Na huyo ndiye amenilea. Mhm. Sasa saa hapo nikaanza kukua waifu yake. Alikuwa analala na mimi kama kila siku juu hata akikuja mara ya kwanza hakuniingisha. Hiyo mara ya kwanza akanimwagilia hizo vitu, akawaachana. Mara ya pili ndio huyo anakuja anapitishia hapo. Hiyo mwili yake. Mm-hmm. Anataka ishikane na yangu. Lakini hakuingiza hata mara ya pili. Mm-hmm. Ananiambia na wewe ni msichana mzuri. Akitaka tuende na yeye pahali. Mm-hmm. Juu anataka kuenda kuonyesha watu wako na bibi mdogo. Alikuwa ananiambia nichukue matunda niweke huko. Nikuwe na matiti. Matunda gani? Inaitwa passion fruit. Passion. Yeah. Mm-hmm. Alikuwa ananiambia ninaweka huku kwa nguo. Mm-hmm. Inaonekana kama niko na nini na matiti. Mm-hmm. Sasa hapo baba yangu akakuwa sasa amepata bibi. Mama yangu alikaa kwao karibu honest miezi ngapi 2-3. Hapo baba yangu hakuwa anajali. Mm-hmm. Kila siku alikuwa anakuja. Sasa hiyo sasa nimeenda tu kama na hakuwa anaingiza hiyo boro ni mwili yake kabisa. Mm-hmm. Alikuwa tu anakuja, anawekelea, anashikashika hivyo. Mm-hmm. Akimwaga hizo vitu ananimwagilia. Mm-hmm. Alafu ananiambia enda uo. Enda uoge. Mm-hmm. Sasa mimi sikuwa naelewa ni nini. Mm-hmm. Tukaendelea hivyo. Ikifika sijui ya siku ya 4 ya 5, hapo alikuja akaniingiza hiyo mwili yake. Mm-hmm. Na nikaumia na nikaanza kutoka damu. Mm-hmm. Na saa ile damu ilianza kutoka. Mm-hmm. Nikaanza kulia. Akaniambia nisijali, hii ni kitu kidogo. Mm-hmm. Yeye ndiye alinitibu na akaanza kuniambia wanawake wanaonaga damu. Mm-hmm. Mimi nilikuwa nimefikiria hiyo kiwango lakini sikuwa nimefikiria. Saa hiyo sasa mimi nikakaa na yeye hivyo. Hata brother yangu ule tumezawa pamoja na yeye. Nakumbuka hata yeye kuna siku alikuja karara na mimi. Huyo brother yangu tumeamini. Kwani bomi ilikuwa bomi ya laana? Mimi brother yangu kabisa, little brother, na ni mkubwa kuniliko. Little brother. Amesharara na mimi si hata mara moja. Kwanza lili brother. Saile sasa hiyo baba ndiye alianza hii maneno. Nani alibreak virginity yako? Ni baba yangu. Baba mzazi. Unaona? Mm-hmm. Sasa mimi saile nilikaa na baba karibu mwezi mbili. Mm. Nilikuwa nalala na baba yangu na hakuna mtu alikuwa anajua. Hukuwaambia hata wa brother zako? Hakuna mtu juu nilikuwa nimeambiwa nikisema hiyo kitu ataniua. Sasa nilikuwa nimewekewa mkakati. Na baba yangu. Na mimi nilikuwa naogopa kifo. Unaona? Mm-hmm. Sasa mimi hakuna mtu nilikuwa na share na yeye. Mm-hmm. Nyumbani hakuna mtu na share na yeye. Mm-hmm. Siba mama ameenda miezi mbili imeisha. Yes. Saile mama alikuja. Mm-hmm. Hizo miezi mbili. Mm-hmm. Nikaanza kumwambia mama, mimi mwili inanisumbua. Mm-hmm. Nikienda kukojoa, mwili inanisumbua. Mm-hmm. Na saile mama yangu alinipeleka hospitali akajua hiyo maneno walifunikia. Unaona? Mm-hmm. Juu mimi nilikuwa nikae na nilikuwa hata class 3 kwa, na juu nilikuwa nimerudia. Nilikuwa class 3 nakumbuka. Nilikuwa nimerudia. What? Yes. Baba yako akifanya maneno. Hiyo maneno. Nilikuwa class 3. Kwa hivyo nilikuwa nimerudia rudia class 3 na class 2. Mm-hmm. Nilikuwa na 10 good years. Mwaka gani huo? 1994 ndio nilikuja Nairobi. Mm-hmm. 91, 92 hapo. Wa wow. So hizi vitu zilianza kitambo. Yeah. Na wakati sasa babako alibreak virginity, tueleze kulikuaje kwa sababu ilikuwa najua kwako ilikuwa painful. Hata siku anaenda. Sasa hapo ndio hata unaona hata kusoma ilifika hapo. Masomo yangu ilifika wapi? Hapo. Juu mimi hata mimi nikienda naogopa. Watu juu nilikuwa natembea vibaya. Singeenda hata shule. Yes. Mama ameenda. Hmm. Saile sasa walikuja mama akajua hiyo maneno. Yes. Hata mama wakutaka kunirudisha shule.
Na after mama yako amejua mbona hakureact? Na ni mama yako akokuza ama sio mama yako akokuza? Ni yeye mama ameniza. Lakini hata mama yangu alikuwa anani ni kama ule unaonanga vitu za boma ziko. Mama yangu hata yeye alikuwa ananichukianga sana. Anasema ninapendwa sana na baba yangu. Unaona? Ananiambia baba yangu anasema wewe ndio tu anaangalianga, wewe ndio analetangia vitu. Sasa shida ikaanza wapi? Masomo yangu ikaishia wapi? So ni kama chuki wewe na mama yako. Yeah. Ilianzia kutoka kitambo hata nikiwa mtoto. Mama angeenda anunue kitu na apea wengine wote lakini mimi niweko kando. Reason? Yeah. Sababu? Juu mimi nimetajwa jina ya baba ya mama wa baba na baba ananipenda. Na sasa kujua hivyo bado nimerara na baba, si unaona uchuki ikakuwa too much. Juu nimerara na baba. Na baba. Na mimi sio mimi nimerara na yeye nikijua. Alijua aje? Sasa Saida alikuja nyumbani, yes. Alipata nimeumia, siendangi shule. Yes. Unaona? Yes. Siri akaniuliza hii maneno hii nini? Nikamwambia mimi baba yangu alinishika na akarara na mimi. Yes. Na akaniingisha hiyo mbaro ya hizo vitu zake. Yes. Na mimi ndio unaona natembea. Juu nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa nimeharibiwa paka huko. Sasa ile kitu mama alichukua step, juu alisema sitarudi shule, alinipeleka kazi ya nyumba. Akaniambia sasa nitakuondeshekania na huyu baba ya yes. yangu. Sijui walienda wakatafutana na wapi na mama, mama akakuja akanibeba. Hata sijui kama ninabebwa. Unaona? Ule mama anaweza kukuambia juu mama yangu kutoka kitambo anipendi. Kwa sababu umetajwa jina ya baba ya mama. Na baba alikuwa ananipenda. Unaona? Sasa baba sahi hata baba ukimuuliza anasemanga maneno yake na mimi inapelekananga. Wanasema ni kule ulilala na yeye akakuingisha hiyo mwili damu zikakuwa pamoja. Unaona? Mimi nimekaa hivyo, brother yangu na yeye, saa ile nilitolewa nyumbani nikapelekwa hiyo kazi. Yeah. Nikaenda nikakaa one year. Kwa hiyo pale nilikuwa nimepelekwa na mama yangu. Siku hata najua mshahara inachukuliwa wangu saa ngapi. Sijui kama nalipango ama silipangi, siku anajua. Kazi ya nyumba. Yeah. Wapi huko? Nilikuwa huko Saidi za Muranga. Siku anajua kama zinalipangwa juu sio mimi nilikuwa nimejipeleka. Nilikuwa nimepelekwa na mama yangu. Yes. Unaona? Nikakaa mwaka moja. Sasa ile nilirudi nyumbani tena nikaenda nikapata brother yangu wako mkubwa. Mkubwa kuniliko. Yes. Ako katikati yangu na yeye kuna mtu mmoja. Sasa hata yeye alikuwa anakuja, ananiingisha kwa nyumba analala na mimi. Ananitomba. Alafu anaenda. Okay. Sasa Saidi alilala na mimi. Brother yangu alikuwa anakuja. Hata yeye ananishikashika hivyo. Yes. Lakini ule mtu aliniharibia maisha yangu ni ule baba ameniza. Yeye ndio alianza kulala na mimi. Na alikuwa paka ananinyonya na huku chini. What? Yes, alikuwa ananinyonya. Baba yako. Baba yangu alikuwa ananinyonya na mdomo yake hivi. Paka mimi nikiangalia hivi, na saa hiyo niko mtoto mdogo, hiyo kitu inaniumiza. Juu nakumbukanga hata kuna ile siku moja, ile tu alinimalizia hiyo maneno. Alikuja, kulikuwa mchana hivi. Akakuja, akafukuza hao wengine, akaniingisha kwa nyumba. Yes. Akaanza kulala na mimi. Saa ile alilala na mimi. Hiyo damu saile ilitoka ndio akaniambia hii usijari hii wanawake wanatoka. Na mimi sijaiona damu. Yeye ndiye alinitiriti akanipanguza. Yes. Paka ananipanguza na mdomo yake. Ananipanguza na mdomo ananiambia hii ni kitu kidogo sana. Juu mimi nakupenda hata saile ninakufanyia hivyo nasikianga vizuri sana. Na ndio unaonanga. Yaani baba yako akuzandia anakuambia hizo vitu. Kabisa ule baba ameniza. Ule baba ameniza. Juu sikuonyeshwa baba mwingine ndio ameniza. Huyo ndio nilionyeshwa na mama. Yeah, yeah. Siwezi enda kusema na huyo baba ndio nilikaa, huyo baba ndio nilikaa na yeye paka ile siku nikatolewa huko. Sasa si naona kazi ya nyumba nikaanza kufanya. Yes. Sasa ile tena nimerudi nyumbani brother yangu na yeye akaanza kufanya hivyo maneno. Yes. Unaona? Yeah. Mama tena bado akanichukua akanipeana kwa mwingine. Brother yako alifanya kwa muda gani? Brother yangu? Yes.
alikuwa amefanya kama wiki tatu juu sikukaa nyumbani sana. Mm-hmm. Sasa ile nilifukuzwa ule mama, huyo mama wa Kangema, yes. Unajua sasa huko nilikuwa sikuwa nachukua pesa. Mama yangu ndiye alikuwa anakuja anachukua pesa, anaenda anatumia. Mimi hata sijui pesa yangu ilikuwa inaenda wapi. Yes. Na ninafanya kazi. Hata kuenda huko mimi sikubeba nguo yangu hata moja. Yes. Mimi mama yangu alikuwa ameenda kibarua. Akaniambia nimfuate yako huko kwa huko tunapelekanga kahawa. Yes. Mimi nikifikiria nikivitu anaenda kunibaia, mimi nikae? Ukaenda. Nikaenda kufika huko ninaona ninapewa mama mwingine aenda na huyo. Hakuna kitu nilibeba. Sasa kwenda na huyo mama ndiye aliniajiria. Yes. Na yeye huyo mama Saidi aliona nimejua pesa ni nini. Akanirudisha kwa kwetu kuenda kurudi kwetu, brother yangu na yeye ndio huyo ananigojea. Kila siku ni analala na yeye. Mimi nilala na yeye brother yangu 2 weeks. Daily. Na nilikuwa hata baba yangu kama hakukuwa anajua, ni kama baba alikuwa anaona kama kuna kitu. Jua alikuwa anakuja. Lakini mama anasema ni kule unapenda huyu mtoto ndio unamtetea hivyo. Anasema hapana, huyu mama, huyu mtoto ako na kitu. Na hapo mama tena akanichukua. Yes. Akanipeleka pali pengine. Pali nilipelekwa kwa Changa. Yes. Nikaenda nikapata huyo mama. Huyo mama kumpata hivi ananionyesha kupima Changa. Mimi sijai kupima Changa. Mimi bado ni msichana mdogo 94. Sasa hiyo ni 94 sasa. Sasa umekuwa kuwa. 94 sasa. Sasa hata ushajua mambo. Lakini sijui kutogwa ni kunini. Kabla uende, huyu brother yako juu ulikuwa ushajua mambo. Mbona huku mkataza ama mbona huku ambie watu kuwa brother yako anakufanyia hivyo? Mimi sikuwa nimejua. Huko nilienda nikaajiriwa, nilienda bado nikafungiwa kwa nyumba. Sikuwa naenda pahali, pengine tuende church nao na turudi nyumba. Nilienda nikafungiwa huko. Yes. Sikuwa naenda pahali. Sasa ile kitu ilituma tukosane na hao watu. Nilienda nikarokota 200 chini. Yes. Hiyo 200 ndio ilileta shida paka nikarudishwa kwetu. Juu hizo 200 walisema nimeiba. Na hizo 200 sikuwa nimeiba, nilikuwa nimezirokota. Mimi hata saa ile nilirokota hizo 200 nikasema sina raba, sina kiatu ya kutembea. Yes. Nikaenda nikanunua raba ya 200. Ilikuwa sijui one something. Hizo makoinzi nilirudishio. Nikasema acha niende nikasalimie mama. Hata sijaienda kwetu, lakini acha niende. Najua. Naenda na nini? Najua si hizo coins zilibaki. Oh. Hizo coins. Na nikienda kwetu, kumbe ule mama niba yangu ndiye aliambia mama yangu. Huyo mama hata sahi yako. Mama ni iba yangu. Ndiye aliambia mama wanipeleke kazi ya nyumba, wakanipeleka kwao. Alafu wakachukua ule sister yangu bado mkubwa, wakampeleka pahali pengine. Kwa hivyo sisi wasichana kwetu ni mmoja tu alisoma. Wengine wote wakusoma. Unaona? Hata baba alikuwa anatuambia, unajua hii boma ndiye imeharibu hii boma yetu. Huu mama ndiye ameharibu boma yetu. Unaona? Yes. Mimi hapo ndio sasa ndio nikaanza kufungua macho. Sikuwa najua kuona mbele ni nini. Yeah. Sasa ile nikarudishwa nikaenda hizo makoizi, najua hata zilikuwa mateni. Ni mateni sijui hata juu hata kutoka huko kupaka kwetu nilipa sijui shilingi 10. Oh, 10 bob. Yeah. Oh. Nikaenda nikafika. Hakukuwa mbali. Hakukuwa mbali na kwetu. Nikaenda na nikarudi. Sasa ile sasa walisema ni kama huyu alikuwa na pesa mingi amepelekea mama ya. Shida ikakujia wapi? Hapo. Na sister ya huyo mama wa huko neiba alikuwa amekuja matanga huko. Na akasema ametupa pe. Unaona? Na kusema ukweli mimi sikuwa nimechukua pesa hata sikuwa nimeziona, lakini hizo 200 ndio nilikuwa na. Ulikuwa na. Sasa kurudi kwetu, ukaenda kwa Changa. Sikuenda kwa Shanga direct, nilirudi kwetu nikakaa 2 weeks. Na brother yako? Brother yangu sasa anaona nimekuwa mkubwa. Sasa brother yangu ni kuenjoy na mimi. Na brother yangu alikuwa anafanya mchana. Kulikuwa kunaenda aje na brother yako tueleze? Brother yangu alikuwa anakuja, ananiambia, sikuje tu tulale na wewe. Kulala aje? Hivyo ndio alikuwa anasema? Nikamwambia, nikamuuliza, tunalala aje? Unajua siku ile nilikataa hiyo ya kuanzia, niliona mtu amenishika hivi na amenilalisha kwa kitanda. Na ninajua kuna ile kitu nilifanyiwa na baba nikilala kwa kitanda. Sasa hiyo kitu ikaku.
mimi hata sijui alifanya aje. Sasa kutoka hapo na hapo alikuwa anakuja ananiambia twende. Mm-hmm. Ananifuruta kwa nyumba. Jua najua hakuna watu. Watu wameenda shule, mama ameenda kibarua. Mm-hmm. Ananiingisha kwa nyumba. Mm-hmm. Juu hata kuna siku ninakumbuka, hiyo siku ninakumbuka kuna siku tulienda kutafutia ngombe majani pahali. Jana wanakuanga waendi shule wako kwa boma. Yes. Huyo kijana alikuwa kijana mbaya sana. Mm-hmm. Huyo kijana hata yeye ungepita, ukiwa mwanamke ungepita karibu na yeye. Huyo kijana na yeye alikuwa anakuja kwa kwetu. Huyo kijana amenifanyia vibaya sana. Huyo kijana kuna siku alikuja kwetu kwa boma, niko peke yangu, watoto si wameenda shule. Mimi niko nyumbani. Huyo kijana akakuja, akarara na mimi, akaninyonya kila pahali na akanikata na panga hapa. Hata hapa ukiona niko na alama. Unaiona ndio hiyo. Wa. Mbona kukata? Si nimekata. Kurara na yeye. After amekunyonya, amekunyonya. Eh. Hii ni panga. Wa. Na sasa hiyo mtu amekuchapa na anataka kurara na wewe. Sasa mama akakuja nikamwambia. Huyo kijana alikuwa huku na amenifanya na amenifanya na amenikata paka na pa. Yes. Nika tukaenda kwao. Yes. Huyo kijana alikuwa criminal. Yeah. Unasianga ma criminal. Tukaenda kwao, akakatazwa na mama. Yes. Kukatazwa na mama na akaambiwa kwetu, usiwe unakanya, usiwe unakanyanga. Huyo kijana hakusikia bado. Alikuwa na time, sahiri anamejua, watoto wameenda shule. Yes. Mama yake hayuko, hakuna mtu kwa hiyo boma. Si unajua ushago ule zinakuanga nyumba na ingine ni mbali. Huko na huko na. Yeah. Sasa ana make sure, hakuna mtu kwa hiyo boma, anakuja, anarara na mimi. Na ya brother yangu ndio huyu ananigojea analala na mimi. Maisha yangu ikaharibika hapo. Mm-hmm. Sasa hizo wiki mbili nilikaa, mama yangu akanichukua tena akanipeleka. Pahali tena nimepelekwa nikisema nimepelekwa pahali pengine kwa nyumba, huko ndio kwa changa. Sasa huko ndio nilienda kwa changa. Yes. Kwa changa. Nikaenda hata sikukaa miezi mbili. Yes. Huyo askari, alikuwa askari. Alikuwa anakuja kwa changa. Yeah. Nani mwenye alikuwa mwenye changa? Mwenye changa ni mwanamke. Na hakukuwa na bwana. Lakini walikuwa urafiki na askari. Na kwa urafiki na huyu askari, yeah, wa kwa chief, asikuja kushikwa juu anauza nini? Oh, anauza changaa. Okay. Unaona? Mm-hmm. Sasa huyu askari alikuwa anakuja, anakunywa changaa na analala na huyo bi, huyo babi. Yeah. Sasa mimi, akipata bibi amebreak, mimi ndio bibi. Na nilikuwa mtoto mdogo, ananinyonya matiti, ananinyonya na huku, ananiweka hiyo kitu. Mm-hmm. Ananiweka. Nikimuuliza na nikipata mimba, hata siku anajua kama kuna ugonjwa. Mimba tu ndio nilikuwa najua. Oh, huko najua kuna ukimwi. Yeah. Kuna ugonjwa wa zinaa? Hakuna. Siku anajua kuna ugonjwa yoyote. What? Sasa mimi nilikuwa narara na mwanaume hivyo. Na huyo mwanaume jua nitarara na yeye hivyo, aende arare na mwingine hivyo. Kuna siku nikashikwa na hiyo kitu inachomekanga mtu huko. Sijui ni nini. Mimi ni mtu. Na sijui na mimi ni mtoto mdogo. Na hata sijachukua ID. Hiyo time. Yeah. Unaona? Yeah. Sasa ni huyo mama ndiye alinipeleka hosi. Kunipeleka hosi ndiye akaanza kunitusi. Hata yeye ni mgonjwa hivyo ni kama nilikuwa nalala na bwana yake. Na mimi nikamwambia mimi sina rangi na bwana yako. Juu sitaki kutoa hii siri na mimi nifukuzwe kwa hii. Unaona? Nikifukuzwa nitaenda wapi na sijui Nairobi. Yes. Unaona? Sasa nilikuwa nafumilia. Unaona? Na nikiuza hiyo changa hata yeye alikataa, akaanza kuakataa kunilipa. Hanilipi mshahara. Mimi kazi yangu ni kuuza, kumuoshea vyombo, kumfuria nguo, kumfanyia kazi yote ya nyumba na hakuna mshahara. Mbona hakuna mshahara na unafanya kazi? Sasa si alifika pahali akaanza kukataa kunilipa. Hakuna mtu wa kunitetea. Mimi ni mtoto mdogo. Sina watu wetu. Unaona? Sasa mimi hakuna mtu wa kunitetea nilipe. Ni sasa nilikuwa nafanya kazi kama nimepewa kwa kukaa peke yake. Oh. Unaona? Lakini sio kukaa tu, kuna hii polisi pia. Unaona kwa changa? Kama hujaitembea nyumba ya changa ni kama ba. Yeah. Nyumba ya changa na ya ba hakuna tofauti. Na sasa ukiwa hapo, ujue sio askari peke yako atarara na wewe. Hakuna sio askari peke yake. Si hata wanakunywa changa wanararanga na wewe. Hata huyo mwanamke, huyo mami, huyo mama anakuambia, huyu sasa amekuajiri. Juu anataka apewe kitu na huyo mwanaume anakuambia, tembea na huyu, huyu ni mzuri. Anakupeana.
Ni kama kukuuza pia. Anakupeana. Sahili ya kondomu na ana nini sio mlevi. Atakupeana vizuri sana. Ama apeane hata hiyo kitanda ufanyiwe. Eh. Yeah. Si ajake. Si ajake ni pesa. Aja yake ni pesa anasema. Na wewe si nyinyi mmekuja kukunywa. Umeona kama msichana kadogo hapa. Eh? Na mimi sikutaki. Lakini anatumia umama juu mwenye nyumba. Yes. Ndio mwenye nyumba. Nataka huyu msichana. Huyu msichana. Yeah. Wacha nilale na yeye kidogo. Mama anasema si unichotee kile unanichotea niwaachie nyu. So ni kama tu lodging. Hata alikuwa anapewa pesa anasema nimewaachia 2 hours ama 1 hours anaenda. Umeona? Mimi nimefanyiwa na wanaume tofauti. So huyu polisi ilikuwa mara ngapi na kulienda aje paka mkamazane? Kulikuwa kunaenda. Tulimalizania yeye bahari hata yeye alikuja akajua kuna hiyo syphilis. Unaona? Ajui syphilis imetoka kwa nani? Mimi niko na syphilis, huyo mama ako na syphilis, askari ako na syphilis. Ametoa wapi? Nani aliwapea? Ama nani alimpea? Sasa tuseme mimi siku anajua hata syphilis ni nini. Hiyo time. Yeah. Lakini saile sasa nilikuja nikaenda nikasoma nimejua syphilis ni nini. Inaletango na kulalanisha na mwanaume. Juwezi itoa ate kwa hapa. Wanaume tofauti tofauti. Yeah. Ama wanawake. Na sisi na mimi sasa nikauliza anaweza sema ni mimi ama aseme ni huyo mama. Juu huyo mama bado hata yeye alikuwa analala na wanaume tofauti. Kama wanaume kuna wanaume wengine walikuwa wanakuja huko walikuwa wanafanya na mchina. Yes. Mchina. Unajua kama wanafanya na mchina hakuna kuongea Kiswahili. Yes. Walikuwa wanaongea English. Mimi sasa hiyo Greece sikuwa naelewa. Unaona? Unasikia amekwambia nimekupea huyo. Unaona? Sasa ukipeano wewe unaenda unapelekwa kwa roji. Mimi hata Rojini nilijua nikiwa mtoto mdogo hata sikuwa nimefikisha hata sikuwa nimefikisha 17 years nikijua Rojini. Hizi mahoteli sasa. Si hata kwa mahoteli kwa bar. Oh kuna zile bar ziko na lodging. Yeah. Hiyo bar ndio nilijua. Hiyo kwanza nilienda tukaenda na huyo mama ameniajiri tukaenda kwa bar tukakaa hivi. Lete pombe. Wakaanza kukunywa. Mimi sikunywi pombe. Yes. Juu pombe ni nini? Mimi nikaba hiyo kasoda. Kumbe ni kuuzwa na uzo kwa mwanaume na sielewi. Unaona? Wakakunywa. Kumbe wamenunua nyumba huko, wamelipa nyumba. Dakika ya mwisho nisikia ameambia huyo mama, "Si tutaonana kesho. Wacha mimi niende na aka nikajisikizie." Mimi nilianza kulala na mwanaume baba yangu nikiwa na 10 good years. Kutoka hapo sijawahi atasema nimerudi nyuma nilienda nikaanza kuongezea wanaume juu bahari nimeenda kazi ninauzwa na huyo mama hawa wanaume wanakuja wananitaka juu niko mdogo na yeye anataka pesa mimi naenda nalala na yeye siku nyingine nikijaribu unaona huku huku nilikuwa hata nimechomeka ni si hata hapa ukiona tu ile tuni kuna siku nilichomeka hiyo kitu paka inakujanga inachoma mtu huku hiyo syphilis ni mbaya sana. Unajua ni kidonda inakuanga kwa mwili. Na hapo sasa siku anajua kujizuia ati naweza tumia nini? Sijui trust ni nini? Unaona? Yes. Kwa hivyo mimi nilikubali nikarana na hao askari. Hao askari kwanza alikuwa. Hapo askari ndio tuachane na askari. Tuliwachana juu ya hiyo ugonjwa. Ile askari akaenda na bado akafanyiwa transfer akatoka. Yes. Sasa wanaume wakakuwa sasa ni kutombo na wanaume juu. Wanaume walikuwa wengi kwa changa. Nimekuambia changa na ba. Ni kitu moja. Juu ile ni kitu kunauzwa pombe na kule kunauzwa nini? Na wote ni watalewa. Na wote watalewa. Lakini yule mmoja atabaki, atamakishua amelala na wewe. Mimi hata kuna siku nakumbukanga nilikuwa kwa bafu nikioga. Si hao watu nimewaacha hapo wakikunywa changa. Si wamejua nimeenda kwa bafu. Si mmoja alitokezea tu akanipata paka kwa bafu. Akakuja, ananichukua mguu juu hivi ananitombea kwa bafu, ananifanyia paka ananiambia hata acha nikunyonye hizi matiti zako, ananinyonya. Juu sasa nikipiga nduru itakuwa ni kesi nyingine. Kesi gani? Sasa amekupata kwa bafu. Eh? Ukiwa unaoga, si unapiga tu nduru kwa sababu ulikuwa unaoga. Si mimi nimeogopa.
Hata huo uliogopa sana. Kwa sababu hii ni bafu. Ungepiga nduru ungeokolewa kwa sababu hii ni bafu. Na huyu anakuja kwa bafu. Na unipige nduru na pengine wameongea na ule mama ameniajiri. Nifukuzwe, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Na hii ni Nairobi. Umeelewa? Hiyo ni Nairobi. Mimi nimekuja. Mimi hata kutoka nilitoka kwetu nyumbani. Kwetu nyumbani. Unajua nilikaa miaka ngapi sijarudi nyumbani kwetu? Hiyo siku wakati wa kuuza hiyo changaa, nikakuja nikafukuzwa na huyo mama akaboeka na mimi nimemuuzia changaa miaka mingi, akaboeka na mimi akanifukuza. Nikaenda nikaandikiwa kwa mtu mwingine hapo tu. Changaa bado. Sasa si nimejuana na watu wa changaa. Yes. Nikaanjiliwa na mwingine huko nako sikukaa. Nikafukuzwa. Nikaenda kuishi na msichana alikuwa anaishi kwake. Unaona? Juu huku nimefukuzwa, sina kwa kuenda. Huko nimefukuzwa, sina kwa kuenda. Sasa ikabidi niende kwa huyo mama. Huyo mama alikuwa ananifanyia kazi yote, alafu anaenda ananiletea wanaume. Na mimi ndio nimemfanyia kazi yote. Sasa huyo alikuwa ameniweka nikae tu kwa nyumba yake nimsaidie. Sio kunilipa, nikusaidie na nikupate kwa kulala. Sasa alikuwa anaenda anakuja na wanaume usiku. Amekuja nao wameniletea. Mimi nafanyiwa kila kitu na sitaongea. Nafanyiwa kila kitu na wanaume. Analipo pesa yake na wanaume, mimi nimebaki kwa nyumba. Hakuna kitu ninafanya. Mimi nakaa kwa mlango. Kukura ni kumuomba chakula. Unaona? Nikakaa kwake. Nilikaa karibu 6 months kwa huyo mama. Ni mama. Ukatoka. Unajua nilifanya aje ndio nitoke kwake? Si nilikuwa nimejua kuuza changa. Nilienda kwa ba. Nikauliza kazi. Nikaepewa kazi kwa ba. Nimepewa kazi kwa ba. Sina kwa kuishi. Hiyo ba wakasema kuna rumu ya wasichana. Ya wasichana. Hapo ndio nikatoka kwa huyo msichana. Nikaenda kuishi kwa ba. Na ndio nafanya kazi kwa hiyo ba. So ukaenda kwa ba. Sasa kwa ba nimejua jua maneno, juu nimesha sasa wanaume wameshanizoea sasa, nimezoea hata wanaume sasa kwa ba. Oh, ushazoea sasa. Sasa si ni kitu imekuja ri sasa. Juu kuanzia kwetu nyumbani baba yangu alinitoboa. Haya tukakuja brother yangu alikuwa ananitomba. Huyu ni kijana wa neighbor. Unaona? Sasa hiyo je ilikuwa imesha funguka. Funguka. So baba na brother yako walifungua. Hivyo. Sasa nikienda kwa baa, sasa si nimefunguliwa njia. Sasa ninakaa hapo na wanaume. Lakini nimeenda kwa baa juu sina hata adhai singine. Nimetumiwa na huyu mwanamke, ananiletea wanaume, wananitumia, wananitoba, kwanza kuna mwingine alinitoba. Kai. Alinitoba paka huku nyuma. What? Huyo mwanaume aliniumiza. Sikuwa naenda tu nakaa chini hivi. Na huko kuna jitoa mwenyewe. Uchafu inajitoa yenyewe. Mwanaume huyo juu anasema anataka ya nyuma. Na uta mnyima juu wewe umepewa pari ya kuishi. Na huu ni mwanaume umeletewa. Anasema, alikuwa anasema ati nikimtomba ya mbele anaweza kuwa na ugonjwa aniambue anipatie. Lakini ya nyuma haina ugo. Haina ugonjwa. Na ujue ya nyuma mtu atiaingizangi hivyo. Hiyo ndio ilikuwa kitu ile iliniumiza kabisa maishani yangu. Juu huyo sasa alikaa kama ametengeneza njia, kuna njia. Sasa hiyo alianza aje kwa sababu lazima aingize huko nyuma. Alikuwa anakuambia chuna mboga. Au chuna mboga. Nikamuuliza kuchuna mboga ni nini? Sasa huyo mwanamke juu hata unafikiria ni kitu ate wanaogopana. Ni kitu anakuletea mwanamke, mwanaume na anakuambia lala na yeye huyu na anakaa hapo. Ukiwa unafanyiwa hapo. Yes. Si anataka alipo pesa yake. Oh, so demo. Yeah. Demo na ni demo analipwa. Sasa hapo ndio nikaona sasa hapa nitaharibika kabisa. Si ndio nikaenda kazi ya jamba. Kazi ya baa nikaenda nikaishi kwa hiyo baa. Sauti. Nikiishi kwa hiyo baa, yeah. Sikuwa na
ati naweza sema ati kuna sikuwa na stress sasa juu hata kwetu siendangi niliacha kwenda kwetu nilichukia watu wetu wote paka baba simtaki hakuna mtu nataka juu ile kitu nilifanywa kwa hiyo boma mimi nakwambia nilikaa 10 good years sijaienda nyumbani kutoka hiyo niliingia Nairobi hivyo na ndio nilikuwa natumio na watu wananichezea hivyo juu wanaona hakuna mtu ananishikilia unaona mimi nilikaa miaka 10 sijairudi na kwetu nyumbani na sasa ile nilikaa miaka 10 wakaanza kunitafuta. Unaona? Nakumbuka wakikuja kunitafuta nilikuwa nimeenda kwa hiyo ba. Hiyo ba nakwambia. Niliona brother yangu, sister yangu na baba yangu wakiwa watatu wakinitafuta. Unaona? Na nikuambilio walikuwa ameambiliwa na mtu alikuwa ameniona na ni wakwe. Huyo baba yako mwenye alikutoa. Sasa unaona wamekuja kunitafuta wote. Paka brother yangu alikuwa ananitoba bando wako hata yeye. Wakakuja wote. Wakanipata. Nikamwambia simu ingia hapa kwa bara ndio nakaanga mkunywe soda. Baba yangu akasema mimi kwa basi ingiangi. Sister yangu na yeye aingiangi. Wakakunywa soda hapo nje. Brother yangu ndiye aliingia tu mmoja. Nikawabaia soda. Wakaniambia unatakikana nyumbani uende ukachukue nini? ID. Unasikia wananitafuta tena niende nikachukue nini? ID. Nikamwambia ni sawa nitajipanga nikuje. Unafikiria nilienda hiyo sawa aliniambia niende. Juu mimi akili zangu zilitoka kwao. Mimi hata sasa siendagi nyumbani. Ukiona nikienda nyumbani kuna kitu. Na wakati babako alitokelezea hivi nini iliring kwa akili yako? Kwa hiyo miaka yote naenda alikufanyia hivyo na umemwona. Ile kitu kwanza nilifuata nilishikwa na unaona yule mtu anastukanga hivi. Hivyo ndio nilistuka. Yes. Alafu nikaamba paka huyo pari nilienda juni hapo tu karibu nilienda kuwabaia soda. Huyo mwanaume alikuwa ananiambia ilikuwa duka ya mwanaume. Alikuwa ananiambia, "Hey, nimeona baba yako ni dictator sana. Hata ile umemwacha hapa wakiongea na huyo sister yako ni dictator." Unaona? Nikafikiria hiyo kitu ananiambia ni nini? Sikuelewa dictator ni nini saa hiyo. Saa hii ndio najuanga dictator ni nini. Kamwambia mimi namjua tu hivyo ni baba yangu. Na hiyo maneno ikafanya nini? Ikaishia hapo. Kumbe ule baba alikuwa ameona mbele, anajua huyu mwanaume sio mtu, ameonekana sio mtu mzuri. Sio mtu. Unaona ukiambia mtu ni dictator. Hiyo sio mtu mzuri. Asha sura yake inaonekana. Basi. Sasa mimi nikamwambia mimi endeni nyumbani, mimi nitajipanga siku ile nitafanya nini? Nitakuja. Na si kuenda saa hiyo. Hata saa hii nikienda nyumbani kwetu sasa niseme niende kwetu hivi nishike njia kuna kitu yenye imefanyika kubwa. Yeah. Mimi nimekosana na watu wetu. Mimi hata mama yangu mdogo tulikosana. Juu sasa nilikuwa nawaacha nyumbani. Sijaachiwa chakula. Yes. Siko shule. Si shule niliwachana nayo. Yes. Sijaachiwa chakula. Yeah. Sijaachiwa nini? Nyumba ile kubwa imefungwa ikaanza kuna chakula zimefungiwa. Mimi nimewaacha nje. Mama yangu alinichukia kutoka saa ile alianza kuona alijua nimelala ama kama siku nimelala na baba yangu. Alianza kunichukia kitabu. Ndio alikuwa anasema, wewe ndio unapenda mama yenu peke yake. Tunataka hata sisi tukiwa wazazi tunajichunga ule tunalea watoto wetu. Ndio kama sio watoto. Hiyo sasa kuona hata ukiwa mtoto unaonanga kama unapendwa na watu. Yes. Si ni ukweli? Na saa hii nikikuchukia hata saa hii. Si utajua ukiwa mtoto. Sasa mimi nilikuwa naona mama yangu ananichukia sana. Lakini ile kitu ilikuja nikakuja nikafikiria, sasa ile nimegrow ama nikule baba yangu alilala na mimi. Baba yangu alikuwa anapaka anashikashika na hakuna kitu ananishika huku hakuna. Ananiambia vaa nguo, weka ni matunda huku. Unaona? Naweka matunda ninakaa kama niko na tumatiti tudogo. Tunatembea na yeye. Anaambia watu, "Si mnaona bibi yangu ni mdogo." Mimi siwezi oa bibi mzee. Unaona? Na aogopi. Sasa mimi tulikuwa tunatembeanga hivyo na baba yetu huko nyumbani. Na anakunyonya usiku. Usiku ananinyonya, ananifanyia madhara. Hata mchana anaweza toka na huko amke asubuhi mapema aende. Si ameenda. Akirudi tu hivyo ananiita kwa kitanda. Kitanda ya mama yako. Yeah. Huko ndio nilikuwa nafanyiwa. Huko ndio ulikuwa unanyonyewa. Paka hata hiyo panti baba yangu alikuwa ananibaia paka mapanti. Ah. Ndio sasa si amejua panti sina. Si ameniona uji. Alikuwa ananiletea panti. Unaona?
msichana, mtoto wa msichana akibaiwa panti na baba. Unaona? Anashikwa shifu. Hata anakuingisha hizo vitu zake. Si hata kushika shikwa, kukuingiza hizo vitu ndani. Now, watu nataka kujua, hiyo ilifanyika, hiyo ndio ilifanyika ukachukia baba yako. Yeah. Na after wamekuja huku enda. Sasa after there kuliendelea aje? Saa ile si kuenda nyumbani saa hiyo. Sasa walikuwa natuma huyu brother yangu. Yes. Wakuje wanitafu. Wakanipembeleza. Wakaniambia hizo maneno iliisha. Hata kama hiyo unajua hiyo maneno ilijulikana wakati ya nyuma nyuma. Na wakafunikia hizo maneno. Wakutaka hiyo maneno iende sana. Yes. Unaona? Wakafuniki? Wakafunikia. Sasa unajua walikuwa wanaogopa hao niba yangu, hao niba yangu ndio nao walinipeleka kazi. Yeah. Walikuwa wanaogopa watu wasijue hiyo siri hata nani. Lakini hata saa hii tukienda nyumbani kuna watu wale wanajua. Kuwa uliana na baba yako. Kube nilizana na baba yangu. Sasa hiyo aibu inanishikanga hata kwenda nyumbani siwezi. Haya, watu wanataka kujua. Now that ulilala na wanaume kwa baa kama hujajijua. Wenye ulijijua, maybe ulikuja ukaolewa, ilikuwa affect kuolewa, kulienda aje? Mimi saa ile sasa nilikuja, nilikaa kwa baa. Ukaa kwa baa, yes. Nikatoka hiyo nikaenda kwingine. Kutoka hiyo nikakuwa sasa natumia wanaume wote. Unaona? Yeah. Nikakuja nikakaa na unaona saa ile natumia wanaume. Si saa hii sasa nimezaa zoea wanaume. Mwanaume anakuja analala na mimi. Mwingine kesho ama nikiona huyu nampenda roho yangu ikianguka na yeye. Sijui hata kusefu pesa, hata sijui pesa. Nini? Kuna wenye ulikuwa naanguka na wao pia. Si hata una yeye sasa mtu anakuja anakuambia nimeanguka na yeye. Sasa hata una kwa kulala. Una saa zingine unaona hata afadhali niende na huyu mwanaume arare na mimi na nipate kwa kula. Kwa kulala. Maisha ya Nairobi ni ngumu sana. Unaona? Sasa unakubali kulala na yeye ndio upate kwa kula kwa kulala. Nikakuja nikapendana na mwanaume. Alikuwa mkabila, alikuwa mkamba. Tukaanza kuishi na yeye. Kama urafiki. Ako na kwake na mimi niko na kwangu. Na sasa hiyo sasa nimewacha kazi ya ba. Sasa nimeandikwa kazi ya hoteli. Sasa nimechiji maisha, nimejijua vizuri. Ati naweza save shilingi yangu, nijibaie nguo, nijilipie nyumba. Unaona? Nimeelewa hata mtu anajipanga nyumba yake. Sasa nikichukuana na huyo mkamba nilikuwa nimeanza kujilipia nyumba. Unaona? Na nimeanza kufanya kazi hata kazi ya baa nimewachana nayo, nimeenda ya hoteli. Ya hoteli. Tukakaa na yeye kama urafiki. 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 Urafiki ilitoka nini? Mimba. Kupata mimba. Mimba. Sasa, na ile kitu nilikuwa nimeambiwa na baba yangu nakumbuka. Baba yangu aliniambia, ile kitu tutaki huko kwa hii boma. Si umejua wanaume. Na umejua kukorara na wanaume. Hatutaki mtoto wana baba. Sasa umeambiwa aje hivyo. Sasa nakumbuka, niliambiwa hataki mtoto wana baba. Huu mtoto siwezi peleka nyumbani. Huu mtoto nitafanya nini? Siniolewa tu na huu mkamba. Sinikaolewa na mkamba. Tukazaa mtoto. Tukaanza kulea. Wacha mtoto akue na disability. Shida imeingia tena. Ya kulete sasa mtoto juu ako na disability. Mimi kwetu hakunanga hizi maneno. Mjui ulitoa wapi? Huu mtoto sio wangu. Kwa uko yenu hakuna vitu kama hizo. Sasa sio mimi nasema. Sasa ule mkamba amenioa. Unaona? Yes. Ameanza kuniambia kwa hakuna nini? Vitu kama hizo. Vitu kama hizi. Ujue huyu mtoto pale umetoa? Nimetoa. Umetoa. Sasa nimeshikwa na stress, nimeshikwa na shuku. Niko na mtoto. Siwezi enda kwetu. Ameanza kunichukia. Ananifukuza. Niko na mtoto. Na disability, kwa hakunanga disability. Sijui niende wapi. Hii alama alikufanyia nini? Huu mama. Hii alama. Hii ya mama. Hii ni ya mama. Mama mzazi. Nikikwambia kwetu mimi mama hakuwa ananipenda, unaona kama na mama ndiye alikugonga hii. Hii ni ya mama yangu mzazi. Kwa nini alikugonga na nini? Mama yangu mzazi hakuwa ananipenda. Ninakwambia hivyo kutoka saidi alijua nini, nilalishwa na baba. Hakuwa ananitaka kuniona kwa hiyo boma.
Ndio, alikugonga na nini ndio kakaa hiyo alama kubwa hivyo? Nini alikugonga na? Nakwambia nilikuwa, kama nilikuwa kwa nyumba, ikakuwa ni supper. Yes. Yeah, yuko kwa mboma. Ile chakula ilikuwa hapo kidogo, nikagaa. Nikagaia watoto wale tuko nao hapo. Yes. Unaona? Chakula ikafanya nini? Ikaisha. Mama Saidi aliingia hivi, ameangia, ameambia mbio ingie tu kuingia tu hivi aliambiwa. Nyabura amepakua chakula zote zikaisha. Nikienda kumwambia mami zilikuwa kidogo, mimi nilisikia tu nimegongwa. Ta. Na damu ikamwagika. Alikugonga na nini? Ile inaitango ta. Ile kare ka nyumbani. Koroboi. Ndiye alichukua kanirushia. Nisa ile nisikia damu inaanza kutiririka. Unajua nilitoka nikaenda kwa nyanya yangu. Nyanya yangu kuniona kuanza kuniuliza ni nini? Nikamwambia ni mama amenifanya hivi. Hii kitu hata sikupeleka hosi na mtu. Ni Mungu tu aliponya. Yenyewe ilipona tu. Yeah. Mimi mama yangu wameshainichapa wakiwa na baba yangu siku moja. Wakanifungia chini ya meza. Chini ya meza. Chini ya meza. Unaona meza ule inatoshana? Yes. Nilitoshea hapo na nikarara hapo. Usiku mzima. Kwani mama yako alikuchukia kiwango gani mpaka akufanyie vitu kama hizo? Yeye ndiye alikuzaa kutoka alikubeba hiyo miezi 9. Yes. Hata alikuwa anasema hata ukikufa sina shida, mimi niko na watoto wengi. Unaona? Sina nini? Sina shida, niko na watoto wengi. Mimi hata nataka ukufe nikuweke pale kwa kaburi. Kuna brother yangu huyo mmoja, huyo alikuwa mbele yangu, ndio nilikuwa nimefuata. Yes. Alikuwa amemtaja jina ya baba yake. Yes. Hiyo siku tunilichapo hivyo na nikaradisho chini ya meza. Yes. Hata yeye alikuwa amechapo hiyo siku. Unaona? Sasa yeye anamfefa juu ni baba yake. Nakumbukanga vizuri sana. Unajua kitu ya utotoni ishangi kwa akili. Yes, sio rahisi. Yeah? Nakumbukanga ali huyo baba, huyo mama akachukua huyo kijana yetu ule, si yako mbele yangu. Unajua paka anamfungua na anaenda na anamficha. Kumfungua aje? Si alikuwa amefungwa na baba yangu, alikuwa amepigwa na baba yangu akamfungia bahari. Unaona? Mama ndiye alifungua na akamwachilia akaenda. Unaona? Lakini mimi ana shughuli na mimi. Turudi hapa kwa Mkamba. Yes. Mkamba sasa si alinioa. Sasa si nimepata mtoto. Si ameanza kunifukuza juu niko na mtoto disability. Yes. Anasema kwa hakuna nini? Vitu kama hizo. Vitu kama hizo. Anatuuliza unatuletea vitu kama hizo. Mimi alikuwa ananipiga, ananifukuza na siwezi enda. Kukiwa na hii Eronino. Eronino ilikuwa kama sijui kama ni mvua ilikuwa mingi. Kuna siku alinifukuza na huyo mtoto akiwa kwa mgongo. Sanduku iko hapa juu. Sina kwa kuenda. Sina sijui niende wapi. Yes. Unaona? Yes. Na niko na mtoto wako kwa mgongo. Kwa mgongo. Yes. Juu ni disability, hawezi tembea. Hawezi tembea. Yes. Sasa mimi nikaambia huyo Mkamba, fanya hivi, nipe na time. Nipe nini? Time. Na time. Nilalee huyo mtoto agrow kidogo. Nijue pa nitafanya nini? Yes. Tampeleka. Yes. Huyo Mkamba akaniambia hata sikutaki. Kwetu watu warangi watoto wa Kikuyu. Mimi ni Mkamba. Ni Mkamba. Enda utafute Mkikuyu. Na hiyo jina ulitaja huyo mtoto jina baba yangu. Uende ufanye nini? Uito. Unawasikia? Yes. Mtoto wa kijana. Mimi nikamwambia ni sawa. Basi nakuomba tu unipe na time. Na time. Mimi tulisumbuana na huyo Mkamba paka mtoto akafikisha 3 years. Kama tunasumbuana. Ninalala nje. Kuna siku nilikuwa ananipiga na nilalisha nje. Nasema afadhali ule mwanamke ako nje akipigwa na baridi akitafuta. Mimi napigwa na baridi sio kutafuta, nikufukuzwa, nimefukuzwa. Mimi nilikuwa nimetafuta pesa yangu. Yeah. Nimekula vizuri. Mungu nisaidie. Nipate tu pahali, nipate pesa, nikomboe nyumba yangu. Hata mimi imenifika mwisho Mungu. Unaona? Sasa mimi Mungu alinisaidia. Nikapata tu pesa kidogo. Hata sikuwa nimepata pesa. Nakumbuka hata nilipigwa nikasema, mimi ndio umenipiga hivi? Mtoto amefikisha 3 years. Mimi ninaenda. Nikaenda. Alinifuata kwa barabara kanirudisha kwa nyumba. Na hiyo nyumba tulikuwa tumeikomboa, hatukuwa tumemaliza mwezi. Juu mimi ndio nilikuwa nimeongezea pesa yangu kwa mfuko. Lakini haoni hivyo.
hatukuwa tumemaliza mwezi. Kwa hivyo mimi si mimi nashinda kwa nyumba. Yes. Kwa hivyo najua hiyo plot ile iko. Na yeye kwa hivyo hatujamaliza mwezi ajui kwa aje. Kwa hivyo Saidi aliniambia nirudi, nilirudi vizuri. Na akaona tu nimeingia kwa nini? Kwa gate. Saidi aliona nimeingia kwa gate, akamfikiria nimeingia kwa nyumba, mimi sikuingia kwa nyumba. Nilienda nikapitia back door. Nikaenda kwa mayanti. Nikamwambia mimi nimefukuzwa. Na juu nimefukuzwa, nimekuja nilale wapi? Ananiuliza ako wapi mtoto? Nikamwambia mimi mtoto nimemwachi. Kesho nitaendea vitu za mimi sitakufa nikiona. Na huyu mwanaume ananiambia nikikataa kutoka kwake ataniua. Kwa wangi watu wako na disability. Anti akaniambia sawa, tulale. Na tukalala hiyo siku. Siku nyingine nikaenda asubuhi kuangalia mtoto. Kapata mtoto amewachwa na hakuna kitu amewachiwa. Mimi nikasema sasa hapa ni kujipanga, sio kukaa pale pamoja. Nikaanza kujipanga pole pole. Nikapangi vitu zangu, nikapaka za mtoto, akakuja akanipata. Nikamwambia unajua ni nini? Mimi nae naenda. Saa hiyo sasa akisikia ninaenda, saa hiyo ndio hataki niende. Nikamwambia unataka tukae hapa saa yote tunakuwa tukipigana. Mimi nitakuwa nikienda kutafuta kwa kulala usiku. Yes. Akaniambia sawa acha nikuje. Unajua saa ile alienda hivi nilitoa vitu zangu. Na nikaenda nikaficha. Na nimeenda na nguo peke yake. Sina kitu kingine, niko na mtoto wa miaka ngapi? 3 na ni disability. Nikaenda. Nikaenda nikaweka vitu kwa aunti. Kwa aunti nilikaa ngapi? Siku ngapi? Wiki moja. Nikaenda nikakorenti nyumba yangu mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa nasaidio na watu. Mwingine ananipea hii baranketi, kareso, nikapewa mattress, nikaanza kutandika chini. Kulea mimi mtoto wangu peke yangu. Mtoto wangu nikamlea vizuri. Juu mtoto ako disability, uwezi mpeleka shule. Unaona, unaacha unafungia mtoto wapi? Kwa nyumba. Kwa nyumba na nini? Na kafundi. Juu utaacha mlango umerudisha hivyo. Na zile vitu zikiwa. Saizi hata uogopi. Siogopi. Nafunga mlango na kafundi vizuri sana, naenda vibarua zangu. Nikikuja watu wananitetesha, wananitetesa, nafukuzwa kwa hiyo plot. Hata usilipe hii mwezi tena, juu watu wanateta. Ati naacha nimefungia mtoto kwa nyumba na anashinda akili. Nimefukuzwa kwa hiyo plot, naenda kwa ingine. Unaona? Naenda nakaa. Tena nafukuzwa. Saa hii mtoto wangu hata nikimwacha, alisumbuangi ile alikuwa anasumbuanga akiwa mdogo. Unajua mtoto akiwa mdogo sio kama ule ame. Saa hii ana miaka ngapi? Saa hii. Na saa hii ni mkubwa, mtu wa akona ngapi? 17 years. Oh, 17. Yeah. Saa hii ni nini na nini anasajifanyia? Kuna kitu anajifanyianga. Huyo kijana wangu ajifanyiangi kitu. So wewe kila kitu. Mimi ndio kila kitu. Na sasa hilo unaenda kibarua ama unaenda hustling? Huo unamwacha na nani? Mimi saile naenda hiyo hustle. Lazima nitoke nyumba reti amekula ameshiba. Ni kweli. Nimemwacha hapo naambia neiba. Kama kuna neiba kako karibu, uniangalie huo mtoto. Uniangalie huo mtoto paka nifanye nini? Nirudi. Na usikubali hata umuone ametembatamba huku. Mimi nakimbia hata nikiuza hizo matunda, si unasikia ni ya kuzunguka. So wewe bwana alikuacha tu kwa sababu ya huyo mtoto? Huyo mtoto. Wewe ungezaa mtoto mzuri, ungekaa naye. Tungekaa naye. Na hapo kuniwacha hivyo, nikakaa siku anapata mimba. Hata nilikuwa tu natembea na nataka mtoto mwingine. Jione naone kama naweza zaa mtoto mwingine nomo, anaweza shikilia huyu mwingine. Hakuna. Hakuna mtoto. Sasa dakika ya mwisho nilikuja kupata mtoto. Mtoto ule niko naye ni wa 2019. Na ni msichana. Sasa huyo ndio nimezalia huyo mtoto. So huyo ni kama ako na 6 years. Hata hajafikisha, ako na 5 and a half. Tunasema tu anaelekea 6. Yeah. Yeah. Huyo sasa ndio nilikuja nimezalia huyo kijana. Na sasa huyo nimezaa, huyo ako sawa. Huyo hakuwa na pahala. Ni kwa ndoa nyingine ama ni mtu tu? Ni mtu tu nilitafuta. Juu singi akaa hivyo na mtoto huyo mmoja. Oh, ulisema tu nipate mtoto. Wacha nitipate. Unaona hata saa zingine sisi wazazi tunapenda watoto. Ni kule unaona ukizaa mtoto nitawezana na yeye kweli? Unaona? Sasa ni nani atakubali kunioa na huyo disability? Wow. Kuna mtu anaweza kubali kunioa na disability? Na huyo mtoto wangu nimegangana miaka yangu yote.
hata saire nikuwa sina huyu mwingine, huyu mtoto wangu ajai enda nyumbani. Sijawahi. Sijawahi. So, kwa hivyo saate venyoka hapa, umemwacha na huyu mwingine? Yeah. So, huyu mwingine huwa anamsaidia kwa njia gani? Huyu mwingine anamsaidia kumwekea chakula, kumwekea tutuni kwa TV. Lakini anaongea. Yeah. Sasa, yeye ulemavu wake kwa pande gani? Iko tu mara mbili. Iko kwa mento na kwa miguu. Lakini anaweza communicate na mtu. Hata naweza mpigia simu kama wako na simu nyumbani, saa ile nilikuanga na simu nimewacha. Nilikuwa nimewapea simu. Nikuharibika kaliharibika. Ataweza kama iko karibu achukue. Unaona? Naongee. Naongee, lakini kama wewe utaelewana na yeye. Juu wewe umjui. Sauti yake hata ulimi yake bado ni mzito. Mzito. Yeah. Kwa hivyo mimi jumii ni mzazi nimeishi na yeye. Unamwanda sana. Nikisikia ni yeye anachukua simu na muuliza, "Devi, uko aje?" Haya, "Shikua ako wapi?" Ananiambia, "Shikua ameenda nje ameniacha kwa nyumba peke yangu." Unaona? Lakini mimi nitaelewa hizo zote. Hata sahi anaweza kuja hapa akupigie story. Wewe utaielewa. Lakini mimi nitaielewa. Utaijua. Yeah. Sasa huo na survivor aje mami? Mimi? Mimi na survive na Mungu. Juu unaona lazima nilipe nyumba. Yes. Unaona? Ah, watoto lazima wakule. Yes. Na wasome. Yeah. Kwanza huyu mdogo lazima si ameingia shule. Yeah. Lazima asome, akule. Mimi nikienda naendanga nanunua matunda na bucket zile za kuzunguka. Nikipata 200, nikule 100, niweke 100. Juu ya hii nyumba inataka kulipwa. Yes. Unaona? Nikikwambia hata nyumba yangu ya hii mwezi tunaisha, nilimaliza kulipa jana. Nalipaga kidogo kidogo. Zile ninapata nalipa. Sasa nilimaliza kulipa. Sasa si ndio mwezi nimeingia ingine nianze tena kulipa. Hivyo ndio maisha inakuanga na unajiweka strong. Si ati saa yote unaonyesha watu mimi niko tu. Niko tu pale tu niliwacho. Hata ulianguka ukaanguka hapo. Unafaa usimame. Na uendelee na safari, si ndio? Yes, yes, yes. Sasa mimi ndio niliona huyu baba aliniacha. Juu ya hii disability. Wacha nitafute mwingine na nisikue tu pale. Yes. Niamuke, nitembee na maisha. Maisha iendelee. Sahi sasa hata sijui anakuanga wapi, najui mimi nakuanga wapi. Wah, wewe ni mwanamke bomba. Yeah. Wewe ni mwanamke ambaye unatia bidii kwa maisha, hata kama uliharibiwa bado unatia bidii. Yeah. Kuna mtu pale maybe angependa kusupport, eh? Ungependa kusupport aje kimaisha yani? Mimi kimaisha yangu naweza omba ni mtu anipasote anipatie kazi, nipate pesa, nipweke kazi. Business iko sio ya kuzunguka. Yes. Unaona? Unajua nikiweka kazi iko tu pahali pamoja naweza kuja hata na huyo mtoto wangu. Nimwekange wapi? Hapa. Juu sahi unaona nafanya hii ya kuzunguka. Juu naweza kuwa nimezunguka nifikirie huyo mtoto. Kwanza niwache kuzunguka, kwanza nikimbie kwa nyu? Kwa nyumba. Kwa nyumba. Lakini sasa ile nimeweka kazi ya pahali pamoja naweza mbeba na nimweke wapi? Hapo. Na nifanye kazi na yeye. Unaona? Yes. Hiyo ndio kitu naweza omba mtu ule anaweza nisaidia, nisaidie na vitu kama hiyo. Piana nambari yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 07-12-34-55-21. Ongea na sauti sasa uongea tena namba yenye unajua itaingia. Ukipigi watu hivi unachukua, sio mteja lakini. Sio mteja. Ongea lakini na sasa hivi unajua nimezima. Sasa ile namba mimi napeana yangu ya simu ni 07-12-34-55-21. Yes. Majina italeta nani? Majina italete Margaret Nyambura Ziongo. Nimefurahia tu venye wewe ni mwanamke ambaye haukufi moyo na hata ukianguka bado unaamuka. Yeah. Na wewe ni mwanamke ambaye unajituma sana. Hauko pale kulilia watu ama kuombaomba. Ama kupeleka huyo mtoto wangu juu ni disability nimpeleke kwa barabara. Sijawahi hata siku moja. Unaona? Yes. Ule mtu anaendanga anaweka mtoto hapo. Alafu anakaa kando. Anakaa kando ndio awekewe mashilingi. Mimi ninaombanga Mungu anibariki na kazi ya mikono yangu. Yes. Unaona? Akinibariki. Mungu atakubariki. Akinibariki na kazi ya mkono wangu, niweze kutulisha huyo watoto. Yeah. Wow. Na sijai mchukie huyo mtoto. Juu mimi ile kitu niliona kwa mama yangu, sitaki nifanyie mtoto wangu juu ni disability. God akufungulie njia. Amen. Mungu akufungulie milango. Guys, hii ndio ilikuwa story ya our sister ambayo umesikia. Ni story shocking. Lakini nimependa kitu moja. Hata kama maisha yake yaliharibiwa, alisimama na Mungu amemsaidia na amesimama tena na anashughulikia watoto wake. Na jai peleka mtoto kwa barabara akaombe na yeye. Yeah. Wacha tumsupport penye